under 18 hey. Ama ulikuwa unasumbua ma under 18 yani I'm telling you mzee first of all ilikuwa under 18 yeah. Yani mzee ilikuwa tu a different vibe mzee na najua tu msikilizaji pale nje mzee alikuwa anapenda na bado anapenda hii song mzee ah moral au sio inakuwaje Jimmwat mwenye Jimmwizi niko fresh nashukuru okay joto jingi pwani hey, mzee karibu sana Mombasa najua tu joto inakupika right now yeah lakini kila kitu fresh ah kila kitu mzuka okay yeah. Ah oh, mzee first of all unajua watu walipoona ile poster kwa utakuwa around yeah. Mzee tutakuwa tunapiga story na wewe swali ya kwanza ni uh-huh. Walikuwa ananiambia Mwashumbe make sure uliza Jimmwat alipotelea wapi hiyo ndio ilikuwa ni swali ya kwanza story ya kupotea ni ndefu mm-hmm. Yeah like kuna time addiction ilikuwa imenimess kidogo okay. Some years back mm-hmm. So nikapata support from family mm-hmm. Mabeshte wa nguvu yes. Nikapitia pia rehab alafu apart from rehab wagi rehab peke wagani wewe mwenyewe una jiamini uneza reform mm-hmm. Ya so Mungu akikusaidia wewe unaanza hiyo journey cause addiction recovery ni step ya a daily step ya so I niko like 9 years sober but kila siku ni journey yeah. Beautiful. Unajua first of all kuna kitu hapo umesema kuhusiana na wakati mtu wako na problem eh. Yeah. First of all the step ya kuchange ni yeah. Wewe mwenyewe ku accept you need the change. Yeah, for the first step ya recovery ni ku accept you have a problem. Like lazima kwanza ukubali niko na shida. Mimi ni addict. Like nimejaribu kujisaidia siwezi so Mungu anisaidie. Nitafute pia njia za kujisaidia kama kuna 12 steps za recovery and hata like hata kabla uende rehab wewe mwenyewe unaweza jiassess like unaweza jiassess ujue niko na shida niko na tatizo yeah cause kuna watu waga anaweza lewa ile kiasi anaenda job vizuri nini mm-hmm. But kama unaona inaku affect unapoteza opportunities unakosa kufanya zile vitu unafaa kufanya yes. Ama maybe ungoji weekend like huko miadarati hey, kila saa unajua like si starehe unajua unajitesa yeah. Yeah alafu pia ukijitesa unatesa pia mwili yeah. So utaweza kufunction okay yeah. First of all mzee unajua it's ilikuwa ni kitambo sana yeah. We kurelease these back to back songs under 18 pale na so many songs yeah. First of all music ulianza ukiwa how old nilianza music the first song niliandika mm-hmm. Nilikuwa primary school uh-huh. Niliandika the first song nikiwa class 7 mm-hmm. Nilikuwa shule inaitwa Msagitao primary school okay yes yeah, so ni kitambo kiasi nikiwa class 7 ndo the first time niliandika ngoma yangu ya kwanza mm-hmm. Yeah nilikuwa tu na rhyme hata iko ina make sense uh-huh. Yeah la under 18 ulirelease ukiwa how old around under 18 ilikuwa niliandika vile nilikuwa namaliza high school cause the first before under 18 jani yangu ya Calif ilianza kwa talent search hivi mm-hmm. Okay so kama vile sisi tuko na talent search yeah, yeah, yeah. Calif Records walikuwa na talent search mm-hmm. Kwa radio mm-hmm. So through hiyo talent search mm-hmm. Nikawajua nikiwa form 3 oh, okay so vile nilikuwa form 3 the first song nilishinda nayo hiyo talent search cause ilikuwa kupiga simu kwa okay. Radio nini mm-hmm. Kasa unapiga Baraka unapiga uh-huh. Mistari yeah yeah unachia pale yeah, akina okay. Wizi wanasema uko safi uh-huh. Ndio hizi namba za simu tupigie okay. Kama tuone so vile nilienda kuwaona wali like song yangu uh-huh. Ilikuwa inajita sema nami sweetie okay and the first song nilifanya so through hiyo process ya kurecord wakaona ina affect mimi kwa high school cause nilikuwa siku zingine unakosa kwenda shule ndio uende kwa kupiga music kwa studio yeah okay. So wazazi wa Clemon ni walimu wazazi wangu ni walimu so kukakuwa na understanding tuendelea na muziki after nimemaliza shule form 4. Okay. Yeah so the first song nilirecord ilikuwa inaitwa sema nami sweetie kwa YouTube sema nami sweetie ilikuwa audio ilitoka nikiwa high school bado nilikuwa star sana pale shule so nikasikizo audio kisha toka ni concentrate na studies okay. Nikishamaliza form 4 yeah. Ndo tutashoot video okay. Yeah so video ilikuwa inatoka around hiyo time nilikuwa okay. Namaliza high school okay yeah.